of law, Father of law. Katikana Illuminati of law, Jehovah of law. Tumejapia kutusaidia. Ndiye anatufukuza nje. Akiongea na culprit, tukimbilie nani? Tunakimbilia Mungu ambaye aliua Daudi. Daudi alitumia kaua Golia. Eh. Tukimbilie wapi? Hivi leo Golia amesimama mbele yetu. Amefunga mlango ya kanisa sababu wako na nguvu. Wewe Mungu wa Daudi ndio tunaita hapa leo. Tunakuita ujidhihirishe. Ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu mtenda. I will worship the Lord. You will not stop me from worshiping. In Kenya there is freedom of worship. There is freedom of worship. We worship the Lord. Ndiye jasa. Manyalo du. Wa made wrong, Baba, ni kechi bad. Mungu ni Mungu ya wanyonge, na atatushindania. Jiwe inakuja, anafanya hivi. Jiwe inakuja, weka kichwa tayari. Ita nding. Katika jina la Yesu. Mungu ya Daudi, Daudi hakuua Goliath na pesa. Aliua na neno la Bwana. Na ndio neno tumesimamisha hapa. Neno litasimamisha. Neno litasimama. Ninawaombea amani. Ninawaombea utulivu. Baraka zako juu ya nyumba yao. Hata wanapoenda kazini wiki hii, Baba neema yako iwe juu yao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Petrus amepigwa na mawe. Kwa sababu mdomo yake imefura hapa, imepigwa na mawe. Kwa sababu lakini nawashukuru kwa sababu mmetulia. Na tumemaliza, tumefanya ibada yetu pale nje na tayari tumemaliza. Kwa hiyo nawaomba kwa neema ya Bwana. Tumemaliza na mapolisi ambao walitumwa ya kwamba kesho tutakutana kwa DCIO. Na Collins ambaye ametufukuza kwa plot ya church, yeye naye vile vile amepaswa habari ya kwamba kesho tutakutana kwa DCIO. Atatoa pesa na atapotea hata kuja. Naomba dada ujizuie. Alitoa anasema. Hata nipige. Kwa hiyo naomba Bwana sifi. We have partner pesa of this church. Unatufukuza namna gani? Mimi ndio amenipiga. Sijafukuza wewe. Mimi ndio nipiga mawe. Unanifukuza namna gani? Nimesema mama usipike kelele. Why sending me away? When you make noise we cannot understand you. And you should behave like a respected mother. Kwa nini unanifukuza? Nafukuza wewe. Nimefukuza wewe. Are you normal in your mind? Nimefukuza wewe. Sasa unataka kuniambia nimefukuza nikisema kitu kwa watu listen to you. Why are you sending me away? They want to grow. Heshimu miaka yako. Heshimu. Kwa nini unafukuza? Heshimu miaka yako. We are part of the of this church. Why are you sending me away? Wewe ni mtu ya kanisa. If a criminal is sending me away. Why are you sending me away? Wacha. Why are you sending me away? This is an officer. Can you listen to the officer? I am another officer. Wewe unafanya kotini, unafanya kotini. Amosa anafisa. Unafanya kotini. This is the church of God. Lakini this is the church of God. This is the compound. Hapa ni mimi. Can you send me away? Wanasema plot sio yetu. Yes. Mimi ni pastor wa kanisa hili. Kulingana na kanuni ya dini, pastor anatolewa mahali na kupelekwa mahali. Yes. Nilitolewa mahali nikaletwa hapa. Nikapata ploti ilishanunuliwa, na choo ilijengwa, na kanisa ilijengwa. Nikaja hapa. Nilipokuja nikaanza kusikia fununu heti ploti haikuwa imenunuliwa. Nilipo nikachukua hatua ya kufuatilia nione nipate kupata ukweli ulio katika hilo jambo. Nikafuatilia na nikapata stakabadhi yanayoonyesha ya kwamba ploti ilinunuliwa kwa njia halali na iko na kila kitu. So nimekuwa nikitafuta ili kwamba nipate kujua ya kwamba